Na nimekuja hapa nakumbuka kwamba siku ya tumegawa zile gas mtungi ya gas tumegawa, alafu baadaye nimesikia kutoka Seremani kwamba wakina mama wanataka kuanza shamba yao, lakini juzi niye metuma yani picture zenu na shamba hii, mimi mwenyewe binafsi nimetoa machozi kweli na kumwambia, okay, na hakika mimi kama mama Samia yuko nyuma ya sisi mambo ya kilimo. Sawa, sasa nimeona ile shamba, nimesema tractor gani imeenda pale kusafisha ile shamba. Wamesema mama Samia napeleka hivi hiyo kwako hivi kueleza kama wale wakina mama wamesafisha hii shamba wenyewe. Unafikiri kama tractor ya kisasa imepita hapa? Na kuomba nisaidie kuwasaidia hawa, kwa sababu tunaona kama wametoa moyo, tunaweza kuweka miti ambayo kwa mfano hizi mazingira mzuri sana mambo ya tabia inchi hii, mambo yanakuwa mazingira mzuri. Sasa mimi tajitoa na chama yangu tajitoa, tutasaidieni, saidieni nie kikundi yenu. Nasikia kama wanafanya nini, registration ya usajili, tunasajili kufanya group. Mimi nasema naomba Selemani atengeneza group, okay, kama tunaweza kupanua, lakini kupanua tuangalia usikate miti nyingi. Unatoa zile ndogo ndogo, lakini atukate miti nyingi, kwa sababu tunafanya kilimo hai. Na hapa iko nini, iko utaratibu kuendelea na kilimo hai. Mazingira kufanya hii kazi tutaongea zaidi, lakini nakukomeza kweli, na wiki ujao nitakuja na zawadi kweli. Najua kama ni ngumu kuanza kitu yoyote katika dunia mzima, ni ngumu, lakini sisi tumefungua duka mjini na tuna mipango ingine kufanya kitu vizuri ya mazingira, ili hata mimi naweza kuja pale kila wiki, kila mwezi nakuja kuangalia mazingira tunaweza kuuza bidhaa zetu. Mipango kuendelea na hii kikundi tutafanya, tutaandika kila kitu pamoja, tatia sign mwenyekiti yenu na katibu na mwene mwankaji azina, sawa, alafu tutajua. Lakini sisi tunataka kununua kwenu, tunakusanyia kwanza, tunanunua kwenu. Tunaangalia jinsi ya unanjo, sasa hivi tunasema kilimo ya kisasa, okay, tuna kama meagiza nie, tutajenga kisima ya ndogo sasa hivi, kwa sababu hapa naona kama mazingira ya nini ya kuweka ile kisima kubwa tutaangalia baadaye. Naona umeme iko pale mbali, lakini sasa hivi nimeshamwambie mwenzangu ofisini kwamba tutajenga kisima kifupi. Hapa hakuna maji kabisa karibu? Yeah. Iko mto? Maji nyingi? Wataenda kuangalia wataalam hapa, tunaweza kujua kama labda tunaweza kuweka maji, yani bomba, alafu tunavuta na generator kwa mfano, lakini tunaweka tanki. Sawa. Kweli nashukuru sana, naona kama niye nguvu, najua. Yani tutaleta nini? Tutaleta mtungi hapa ambayo naweza kupika chai niye mwenyewe asubuhi. Sawa. Na mimi kila mwezi nitatoa majani ya chai, sukari. Hivi nyenye kifika hapa naweza kunua chai chini, weka banda ndogo pale nikae. Tumesha choka. Saa sita sijui saa ngapi, utapanga mipango yenu wenyewe. Lakini mimi mwenyewe binafsi nitatoa chai na jiko moja ya nini ya mtungi, ile gas, ili waweza kupika chakula yenu hapa.
Asante sana, nashukuru sana, tunaweza kukaa kuongea mazini ingine. Shukrani. Kilimo hai, oye! Oye! Kwa jina naitwa Selemani Bode, mimi ni mfanyakazi wa Transpro, pamoja na ARF. Leo hii tupo hapa wakina mama wa Kuchile. Tupo kwa kina mama ambao wamejitolea kufanya kazi, wapo tayari kwa nguvu zote. Wakina mama walinifuata, wakaniambia wanahitaji kuonana na mama Maria kwa sababu wamepata historia. Mama Maria ni mama ambaye anasaidia wakina mama katika 100%. Nikamwambia sawa, nikaenda kuongea na mama Maria, amekubali kuwasaidia kwa 100%. Mama Maria oye. Oye! Wakina mama safi. Safi. Sisi kama uongozi wa ARF na Transpro tumeshakaa, tumeshapanga mipango jinsi gani ya kufanya kilimo hai kwenye shamba lenu. Tupo tayari kuwasaidia kwa vifaa, mbolea, dawa na kila kitu. Tunachowaomba, mnajitolea, tunafahamu, tunaomba mjitolee zaidi. Mlipofanya ni pakubwa, ila ongezeni nguvu, mfanye pakubwa zaidi. Wakina mama na maendeleo. Maendeleo safi. Safi. Nashukuru. Risala fupi kwa mama. Habari mama Maria, leo ni tarehe 29 mwezi wa 5 siku ya Jumatano. Tuna furaha kubwa kwa kukuona mama na pia kutuona sisi wakina mama wa kikundi cha Kuchile. Shukrani za dhati ziende kwako mama. Tunakukaribisha katika kikundi hiki ambacho kilianzishwa tarehe 10 mwezi wa 4 2024. Tukiwa na lengo la kuinuliwa kimaendeleo. Mbali na lengo hilo tulilokuwa nalo, tunakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kikundi hiki. Kama vile vitendea vya kufanya kazi, reki, majembe, panga, kamba na vinginevyo. Lakini pia tulikuwa tunaomba sare za kikundi kama vile matisheti ya rangi nyeusi yaliandikwa kwa maandishi meupe jina la kikundi kinachoitwa Kuchile. Lakini pia kuwa na changamoto hiyo, tunakabiliwa na changamoto ya jua ambayo ilikuwa ikitutesa wakati tulikuwa tunafanya hii kazi. Tulikuwa tunaomba makofia ambayo yangekuwa yakizuia kupigwa kwa mwanga huo mkali. Asante mama. Mama Samia oye. Oye. Mama Maria oye. Oye. Kwa jina naitwa Saidi Ramadhani Mzome. Nikiwa kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Kikumbo, kijiji cha Mwalusembe, kata Mwalusembe, wilaya ya Mkuranga. Kwa niaba ya mwenyekiti, kutokana na yuko vizuri kiafya, kwa niaba yake nitamwakilisha. Katika mazingira halisi akina mama tuliokuwa nao hapa ni wajasiriamali, ni wadogo wadogo na wengi wao ni bado wanaishi maisha magumu. Baada ya kumsikia mama Maria ana uwezo wa kuwasaidia vijana ambao ni akina mama, wakahamasika katika utengenezaji wa kikundi ili waweze kufikisha malengo yao. Malengo yao ya kithi kimaisha kifupi na kuinua uchumi wa kitaifa. Maana kina mama ni wengi, wameshakuwa katika mazingira ni tofauti tofauti katika maisha wanayoishi. Kwa hiyo anamshukuru mama Maria pamoja na jopo lake lote kwa kifupi kwa msaada ambao huu leo waliohitaji kuwatekelezea. Na si kwa hapo tu, tunamhitaji mama Maria aweze kufika mbali na kina mama tofauti tofauti katika kijiji cha Mwalusembe ama na kata ya Mwalusembe. Na tukimshukuru pia mheshimiwa rais kwa jitihada zake na jopo zake wa viongozi wa ngazi za juu hadi wilaya, pia katika utendaji wake mzuri kwa kumpokea mama Maria katika wilaya ya Mkuranga. Sisi hatuna mengi, kama ni viongozi wa kitongoji hichi na uongozi wa kijiji cha Mwalusembe na kata ya Mwalusembe, tunasema mama Maria karibu sana.